Hello guys, good morning. Mnaendeleaje? So natumai kwamba mko poa, pia sisi tuko fresh. Kwa wale wanataka kazi kama hii yangu, ya? Kazi ya security Qatar. Kesho kuna interview ambayo inaendelea Nairobi. Asubuhi na mapema, kama uko na hizi vitu zinyaenda kutaja saa hii. Make sure umejipanga kwenye huko, lazima interview ya Nairobi. Nakumbuka kwamba kuna wasee wa Mombasa, lakini wananiambia, "Hey Jimmy, kuna interview Mombasa." Mimi interview zangu mingi zinakuanga Nairobi. Sina any interview any other place other than Mombasa. So guys, hii kazi iko Nairobi na lazima uwe na hizi vitu zenye nataja. Lazima uwe na passport. Lazima uwe na passport ni lazima. Vitu zingine zinaweza fuata. Lazima uwe na commission ambayo ni 180k. Na ujisimamie medical na vitu zingine. Lazima uwe na good conduct, lakini hiyo mnaweza shughulikia baadaye ukishachukuliwa. Lazima ujue kazi ya security ni nini. Si ati uende pale unataka kazi ya security na wewe mwenyewe hata ujui kazi ya security ni nini. Enda YouTube, enda tembelea security mwenye unajua hapo. Ongea na yeye, muulize hii kazi yenu inaendagaje. Usiende kwa interview bila kujua. Jua mambo na kuandika reports na nini. Ya, hizo ni vitu zenye unafaa kujua. Jua ukifika kazini ni nini unafaa kufanya. Hizo vitu zote unafaa uweze kufamiliarize nazo, uweze kujua what is the way forward, ya? So hiyo kazi lazima uwe na passport, uwe na commission, uwe na good conduct, vaccine certificate, uwe na CV poa ya security ambayo iko na 2 years experience. Hapa si ati ukuje tena kutafuta kazi ya security na unakuja na CV ya waiter. Haiendangi hivyo. Lazima uende na CV ya Kenya unatafuta. Make sure umeweza kufamiliarize na kujiuliza na kuuliza wasee ambao wako huku. Enda TikTok, enda YouTube, jaribu kuangalia wasee kazi ya security inakuangaje. Enda YouTube, andika security interviews inakuangaje. Jua kuandika report, jua kazi duties na responsibilities za the security. Lazima uwe na at least 2 years experience kwa CV. Yeah? 2 years inamaanisha ati ukienda watu location unajua vitu zenye unafaa kujua, yani unajua tu nikiwa security nafaa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. So, jua vizuri, jaribu uweze kujua. Pia nilisikia kuna interview ilifanyika juzi, wasee wajui baka date. So, mchujo inafanyika sana sahi. Sababu unapata wasi wenye wanajitokeza kufanya hizi interviews ni wasi wengi. So guys, make sure umeweza kufanya your best kupambana ili uweze kuona kama utaweza kupenya. Kuna wasi walichukuliwa juzi but sikuwa aware venye ili happen faster, but hii nikasema lazima ni kuja niwaambie. So guys, kama unajua vizuri uko serious, jipange kesho asubuhi na mapema tupatane Nairobi. Kama unajua vizuri unahitaji kazi, nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp 0745154547. Nitakudirect venye utaenda na utasaidika, ya? Kila kitu itakuwa poa, bora wewe uende na upite interview. Usiende pale kama hujui kazi ya security ni nini. Fanya research yako. Ukienda unajua vizuri kazi ya security ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mjanjezi, hizi vitu si ngumu, yani. Ana sisi tukuja huko tuko tunajua anything, yeah. So guys, na wenye wako mbali itabidi kimewaramba cause lazima attend hii interview in person sababu Mwarabu ni anafanyisha interview. So guys, nawatakia all the best. Muweza kupambana. Kazi zina hata kama zinapotea. Sometimes huwezi kosa kamoja, tuili, tutatu. But hii interview imekuwa interview kubwa. So guys, muweze kusubscribe kwa Jimmy K, muweze kuwatch video zangu pale YouTube. Kumbuka hapa ndipo unaweza uliza maswali yote nyo unaweza nataka kujua kuhusu golf, eh? Na maybe kama ni ushauri hivi. Na make sure ukikamu kwangu unakamu na unaniuliza kitu straight to the point, eh? Unaniuliza Jimmy, iko hivi na hivi. But ukikuja Jimmy, hi, unaendeleaje? Qatar kukwaje? Sitaweza kukusaidia man. Lazima uweze kuja ukiwa straight to the point. Nataka hivi ili tuweze kusaidiana. So guys,
na watakia all the best wenye wata attend interview. Mjipange kesho asubuhi na mapema, jua kwamba hauko peke yako, kuna wasi wengine wataenda. Ukichelewa utapata mwana si wako. So thank you so much for watching my videos na kusubscribe, na watakia all the best. Kama ni first time ku watch video yangu, make sure mweza kushare na marafiki wako wengine na wengine. So bye bye, kuwe na wakati mwema. Kumbuka pale ni WhatsApp, utaweza kuni WhatsApp. Hautanipata kwa simu direct, ni WhatsApp only. Bye bye, until next time, inshallah.